mkaenda kubeba sakoshi yangu. Na mimi nikaenda, nikabeba vyangu, mimi ngoseni bebe. Njoo tunaona batu bawili. Banatoka, ish, mama. Kuya. Eh, batoto bangu. Nikaambia wale batoto pole pole. Mimi nasema, kama bananiua mimi, mwanzi tu kukimbia. Musilalamike. Juu mkalalamika na mwe mtakufa. Njoo ule wa miaka 12 sana sikia. Mama, njoo ule mwingine akakuya akamchapa mtoto kofi mtoto akaanguka. Njoo bakani bebe. Kisha ule mwaka lokota telefone na sakoshi bote hapa bawili ule mwanjo alibeba tu telefone na sakoshi akakimbia. Njoo mtoto wangu alianguka chini. Kulamuka kukimbia, huyu mwingine alikimbia kopa kopa njoo bana muona. Njoo bana kuya naye. Njoro yangu huyu amana aka kengene ka kiloko. Kanyaka kunisukuma na kunitemea mate. Njoo vile nikakuya. Nikaanja kujikaza mimi kuseni toke tu pale kiloko. Ule dada mwale niona. Sasa vile mimi namfahamia akanjoo nikamwambia hapa niko mwenye kulumia. Iko sana kufa. Na mimi bishi pale. Juu sipende juu bwanangu akasikia. Iko na reason ya kabia mingi. Na anakuaka na bwivu. Mile tu kuniacha basi na mingi sinaisha kwa hivyo niko nasikia saa huko. Na sina wa kunisaidia. Na mimi babangu alishaku. Naweza kuishia. Ndio vile tu vyenye biko nanipatia na magonjwa. Usema nishipatikane kwa nasida juu siwezi mtu atanisaidia tena. Hiki kichwa kiangu kama kitarudia sawa. Kichwa hiki kitarudia sawa.